is my life. This Asubuhi. Your life is your life. Wewe, mind your own business. Wewe, mind your own business. Alex is on the beat. Semi-chop my life. Nimechoka na maneno yao. Ata waniseme I do what I want. Jiwa umashauri yao. Akata mumani yo. Yibwana mambo vipi Kenya. I'm with the arrow boy. Kizima my life. Kumbuka this is best radio boss yungu. Katika show la best asubuhi. Yeah, if you are online at www.bestradio.co.ke. Beza subuhi ndo mpongo mzima kumekucha vipi anga hizo. Sema nami bosi yangu kwenye ukurasa wa Facebook. Best Radio. Yeah. Instagram iko ni Best Radio Kenya bosi yangu. Nakumbuka unaweza kupata app yetu pale kwenye Google Play Store bosi yangu ama kwenye App Store bosi yangu na download Best Radio app. Barabara zinasemaje? Yeah, mambo ni mengi bosi yangu. Trending stories ziko kibao lakini in the meantime tuzame barabarani. Alafu tukisharudi tutakuwa tunazungumza mengi zaidi. Tucheki barabara zinasemaje. Best Radio Traffic Update. Ya kuna kwenda vipi bwana Jogo Road kama kawaida jam imebana kubana kawaida hasa unaelewa Jogo Road alafu Thika Road kuna semekana kwamba leo kuko shwari na pande zile za West bwana upande za Kangemi washikaji wanasema wako fit sana pale. Saidia kwenda kuwaje sema nami kwenye ukurasa wa Facebook kama barabara imepinda vipi bosi yangu traffic updates kama kawaida alafu unajua nini? Kwa tunaongea mengi zaidi kuhusiana na trending issues bwana Shaka Hola kuna semaje siasa zinasemaje aha yote ni katika Beza Asubuhi twende Beza Asubuhi.